Ladies and gentlemen, katika mastori ya gospel leo wanakuletea story kubwa ambayo bwana leo nakuletea picha ya siku kutoka kwa mwimbaji Chinwo bwana kupitia Instagram ya kwake ameweza kuposti picha hizi bwana ambazo amekuwa katika pose mbalimbali bwana akiwa pia aliachia ujumbe mkubwa pale. Kwa hiyo nikaona bwana nipite na picha hizi bwana ujue kwamba ni picha za siku bwana ambazo ni picha nzuri sana kutoka kwake Chinwo. Pia Chinwo anafanya vizuri sana kwenye mziki wa gospel pale nchini Nigeria, pia akisimamiwa na lebo kubwa ya Iziko Septizi, lebo ambayo inasimamia uimbaji wengi sana wa mziki pale nchini Nigeria.